Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Edson Zacco Mwasabwite. Ni mwimbaji wa nyimbo za injili. Namshukuru Mungu ambaye ameniwezesha kutengeneza na kuandaa album ya pili baada ya album ya kwanza iliyonitambulisha, ni kwa neema na rehema. Sasa nimeweza kuandaa album ya pili 100%. Ni Mungu amenihurumia. Haikuwa rahisi, lakini nashukuru Mungu kwamba alisimama upande wangu. Hatimaye nimeweza kukamilisha albamu hii ya pili, lakini pia nimeweza kutengeneza ile nyimbo moja tu, yani kwa neema na rehema. Imefanya vizuri sana. Utaipata kwenye album ile ile, yani kwa neema na rehema, kama utapenda kuangalia nini kimefanyika. Bila shaka utabarikiwa sana. Nitakuonyesha tu kipando kidogo jinsi ilivyo sasa hivi. Mungu akubariki sana, tuzidi kuombeana, lakini pia nikushukuru sana kwa kusapoti kazi zetu za muziki kwa kununua CD original. Mungu akubariki sana na kupenda katika